Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Star TV, nikukaribisha ikiwa ni Jumanne tulivu kabisa. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu afya. Lakini kabla sijakwambia leo nimekuandalia nini na niko na nani, tuungane na Athmani Mihula kwa ajili ya tuongee magazeti. Alafu tukirejea nitakwambia nimekuandalia nini na tuko na nani, na nitakutajia na namba hapa kwa ajili ya kuweza kutuma ujumbe wako kwa ajili ya kuweza kuuliza maswali na kuweza kuchangia mada. Karibu sana Athmani Mihula kwa ajili ya tuongee magazeti. Uhali gani mtazamaji wa Star TV, nikukaribishe katika tuongee magazeti. Kutoka hapa Dar es Salaam hali ni shwari kabisa, na leo ni Jumanne ya Mei 21 mwaka 2019. Utakuwa nami Athmani Mihula, na nikianza na gazeti Mwananchi, habari iliyopewa uzito wa juu inasema Jaji Ramadhani azungumzie madeni kusimamia uchaguzi. Habari hiyo utaipata kwa kina katika kurasa wa 4 wa gazeti hili. Na habari nyingine, moto wa biashara ya korosho wawaka upya bungeni. Habari hiyo imejitokeza katika kurasa wa 2. Na tukiachana na habari hiyo, tuangalie habari nyingine. Masele ahojiwa kwa saa 8 kwa saa 4, asema kusimamia haki si utovu wa nidhamu. Habari hiyo ipo kurasa wa 6 na inaenda sambamba na habari picha ikimuonyesha mbunge wa Shinyanga mjini Steven Masele kushoto akihojiwa mbele ya kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwa tuhuma za utovu wa nidhamu katika kikao kilichofanyika jana katika ofisi za bunge jijini Dodoma. Picha ndogo Masele akiwasili kikaoni. Habari hiyo kwa undani kamili utaipata katika kurasa hapa wa mbele na wa 6 wa gazeti hili. Na hitimisha hivyo Mwananchi, na sasa nakamata Nipashe Mwanga wa Jamii kuangazia yapi yaliopewa uzito wa juu katika kurasa zake za mbele. Na kubwa hapa, korosho zawa moto bungeni, wabunge wataka waliopotosha serikali wachukuliwe hatua. Mwingine aeleza hali ilivyo jimboni kwake, waomba CAG achunguze. Habari hiyo ipo kurasa wa 2. Habari nyingine, Masele ahojiwa bungeni, tayari chaangazia katika gazeti lililopita. Shamhuna Ngwilizi wafariki dunia. Habari hiyo imejitokeza katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Dr. Mengi atajwa alivyosaidia kusajiliwa kwa benki ya CRDB. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi katika kurasa wa 11 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa nakamata Habari Leo Afrika Mashariki ili kuangazia yapi yaliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wake wa mbele. Na kubwa zaidi, biashara Tanzania Kenya, vikwazo 19 vyaondolewa, 18 bado vashughulikiwa. Habari hiyo utaipata kikamilifu katika kurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari nyingine, biashara mipakani ya shika kasi EAC. Habari hiyo imejitokeza hapa kurasa wa mbele na inaendelea katika kurasa wa 2 wa gazeti hili. IFAD ya mwaga mabilioni ya kilimo Tanzania. Habari hiyo ipo kwa undani katika kurasa wa 3. Habari nyingine, Uganda nayo yapiga marufuku viroba. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Na sasa nakamata Majira, gazeti huru la kila siku, ili kuangazia yapi yaliyopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Kubwa, Masele akalishwa kitimoto Dodoma, ni kwa agizo la spika kuhusiana na tuhuma ya masuala ya utovu wa nidhamu kugonganisha mihimili, uamuzi wasubiriwa. Habari hiyo utaipata kwa kina katika kurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine, IFDA kufadhili miradi ya kilimo kwa bilioni 127.3. Habari hiyo utaipata kwa kina katika kurasa wa 4. Na penauye 30 bado hawajapoa sakata la korosho. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Mbunge Kishimba apigia debe matumizi ya bangi. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na habari nyingine, wanaopakia abiria 4 kwenye bajaji wanavunja sheria. Habari hiyo nayo utaipata kwa kina katika kurasa wa 17. Nihitimishe gazeti hili la Majira kwa kuangazia habari inayosema Lugola apiga marufuku bodaboda kushikiliwa polisi. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2 hili. Na sasa nakamata Uhuru Ukweli Daima ili kuangazia yapi yaliyopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Na kubwa zaidi, JPM aweka rekodi mpya usambazaji wa umeme. Waziri Dr. Kalimani ataja idadi ya maelfu vijiji vilivyofikishiwa nishati hiyo ndani ya miaka 3. Habari hiyo utaipata kwa kina katika kurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine, jinsi klabu ya Sevilla ya Hispania itakavyopaisha vivutio vya utalii inatua leo kuivaa Simba. Bodi ya utalii yafunguka. Habari hiyo ipo kwa kina katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Nitimishe habari zinazopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira kwa kuangazia habari inayosema wanaowasindikiza wagonjwa wa presha Muhimbili wabainika nao wagonjwa zaidi. Habari hiyo inasema kwa undani, inasema imebainika kuwa takribani nusu ya ndugu wanaowasindikiza wagonjwa wa moyo na shinikizo la damu kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Muhimbili jijini Dar es Salaam hawako salama baada ya kukutwa wanaumwa zaidi ya wagonjwa. Habari hiyo utaiputa katika kurasa wa 3 kwa undani zaidi. Na sasa ni zamu ya habari za michezo na burudani. Kwa upande wa habari hizo na anza na gazeti la Bingwa ambalo ni mahsusi kabisa kwa habari hizi za burudani na michezo. Kubwa zaidi kwa siku ya leo, Osems bye bye Simba, mwenyewe akiri mbadala wake aanza kusakwa, kutangaza ubingwa ndani ya namfua leo. Habari hiyo ipo katika mfumo wa swali na utaipata kikamilifu katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine, Yanga kumfanyia umafia Kagere, wasema kazi ni moja tu, pasi zote kesho kwa Makambo. Habari hiyo ipo ukurasa wa 2. Habari nyingine, Simba yapiga hodi Zambia Chile. Habari hiyo nayo utaipata kikamilifu katika ukurasa huu wa 2 wa gazeti hili. Sevilla watinga ndani ya nyumba. Habari hiyo nayo ipo katika ukurasa wa 2. Site wanasema Guardiola baki tukupe mshahara bilioni 290. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 14. Niligeuza nyuma sasa gazeti hili la Bingwa ili kuangazia yapi yaliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wake wa mwisho. Na kubwa, atabaki kileleni, hesabu siku tu kumwona Samata EPL au La Liga. Habari hiyo imechomoza hawa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili. Habari nyingine, Ryan watua mazima kwa Pochetino. Habari hiyo nayo ipo hapa katika ukurasa wa mwisho. Nihitimishe gazeti hili la Bingwa kwa habari inayosema Zidane afichua siri kumkataa Bale. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Na kama sasa Mwananchi michezo kuangazia yapi yaliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wake wa mwisho ambao ni mahsusi kabisa katika habari za michezo. Na kubwa hapa ni hesabu hizi Simba bingwa. Habari hiyo imechomoza hapa katika ukurasa wa mwisho. Na habari nyingine, Sevilla kuja nchini na msafara wa watu 60. Habari hiyo nayo imechomoza hapa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili. Na hitimisha hivyo gazeti la Mwananchi. Na sasa nakamata Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari iliyopewa uzito wa juu ni kauli ya Osems anasema Simba anzeni sherehe. Rekodi ya kubeba ubingwa Singida yanukia kujirudia leo. Awataka mashabiki kufanya habari inaendelea hapa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Sevilla kutua kuleta neema da leo. Habari tayari tunaangazia katika magazeti mengine yaliyopita. Na hapa kuna habari picha kimuonyesha mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samata mwenye kombe akisherehekea ubingwa wa Ubelgiji pamoja na wachezaji wenzake wa KRC Genk baada ya mechi ya kufunga msimu dhidi ya Standard League kumalizika kwa sare tasa katika uwanja wa Luminous Arena mwishoni mwa wiki. Habari hiyo inanifanya nitimishe gazeti la Nipashe na kukamata habari leo kuangazia yapi yaliyopewa uzito wa juu katika kurasa wa mwisho ambao ni mahsusi kabisa kwa habari za michezo. Na kubwa zaidi hapa nitatia mchanga pilau ya Simba. Hiyo ni kauli ya Minziro na inapatikana hapa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili. Kipigo APR chaibeba Ryan. Habari hiyo nayo imechomoza hapa katika ukurasa wa mwisho. Habari nyingine, Golmaya yashinda mpambano wa mashemeji. Habari hiyo nayo inapatikana hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la habari leo. Guardiola sasa ataka taji la Ulaya. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Sasi kuchezesha Simba Sevilla. Habari hiyo ipo kwa kina katika kurasa wa 23 wa gazeti hili la habari leo, gwiji la habari Tanzania. Na sasa nakamata Majira, gazeti huru la kila siku ili kuangazia yapi yaliyopewa uzito katika kurasa zake za michezo na burudani. Na kubwa, Sevilla kutua nchini leo, Simba wajipanga kuwafanyia surprise. Habari hiyo imechomoza hapa katika kurasa huu wa mwisho na inaendelea katika kurasa wa 23 wa gazeti hili. Habari nyingine, Azam yalamba udhamini GF Track. Habari hiyo ipo hapa katika kurasa wa mwisho. Kesi ya malinzi wenzake yaendelea kupigwa danadana. Habari hiyo nayo Inapatikana hapa kurasa wa mwisho na inaendelea kikamilifu katika kurasa wa 23 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nihitimishe habari za michezo na burudani kwa kuangazia gazeti la Uhuru kweli daima. Kubwa zaidi, msafara mzito Sevilla waifuata Simba usiku, mwamuzi wa pambano awekwa hadharani. Habari hiyo inapatikana hapa katika kurasa wa mwisho wa gazeti hili. Habari nyingine, Chereko ubingwa Msimbazi leo. Habari hiyo nayo inapatikana hapa na inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Yanga kazini Taifa, nayo habari hii imechomoza hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kwa nukta hiyo, mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Tongea Magazeti lakini la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Athmani Mihula, na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Star TV, na nikurudishe katika studio yetu nambari 1 jijini Mwanza kuendelea na vipindi vinavyoendelea. Athmani Mihula kwa ajili. Salamu, nikushukuru sana na nikutakie tu asubuhi njema huko Dar es Salaam. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama ilivyo kawaida, leo ni siku ya Jumanne.